Naam, karibu tena mtazamaji. Idara ya afya kaunti ya Siaya imeimarisha vipimo vya ugonjwa wa TB katika eneo hilo ili kupunguza idadi ya maambukizi. Waziri wa afya kaunti hiyo Dismas Wakla amesema vipimo hivyo vinafanyika katika vituo 83 kati ya vituo 171 vya afya. Taarifa kwamba ni moja hapo ya kaunti ambazo zitaweza kupata Let us clap for Mr. Tom Okwaro. Because of time, allow me to welcome Madam Mary. We currently have 171 health facilities, including our patients who contract this disease to treatment. We really rely on the Department of Health for so many things, for nurturing our children, for ensuring our children grow up healthy, for ensuring our children are stable. And that is why I'm very happy to hear that the Mary and her team have in line an annual TB screening day in our schools. And secondly, that we have an education sensitization program that we are lining up for our teachers and our students. Now, for me, that's very important. Invest in health to save lives, not merely investing in TB, because the issue of TB is multifaceted when it comes to managing it. It is multifaceted. You will not just be treating TB. Other diseases may weaken the patient such that when we are treating that patient, secondary factors may drift us from the initial course and even the intended course. Walikuwa na dalili za kifua kikuu, idadi hiyo ikiongezeka ikilinganishwa na mwaka jana. Afisa anayesimamia gereza hilo Omondi Adero alikariri haja ya wafungwa kufanyiwa vipimo vya ugonjwa huo kabla ya kuhukumiwa ili kupunguza maambukizi gerezani, ambao tunajua wanatoka sehemu mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa kifua kikuu. TB ni ugonjwa ambao una ile spread of hiyo ugonjwa. Tena maybe pia inatakana tupewe yani ile treatment mwanzo kabla ija mtu hajapata yani haja spread kwa mtu sana. Kuna zile sentence zingine petty crimes. Tunaweza sentence watu zile inaitwa community vifungo za nyumbani, so that yani ipunguze wale wanakuja yani katika gerezani.